Ok, una olewa, una oa, una birthday, una bridal shower, una baby shower. Haijarishi una send off, una kipaimara, una komunio. Haijarishi pia una birthday ya kuwewe au ya mpenzi wako au ya mwanao. Nikuulize tu, ushajua nani wa kukutendea haki kwenye mapambo? Nani wa kupendezeshea ukumbi wako? Nani atafanya kwamba ukumbi wako ung'ae wake wake? Nani ushajiuliza kwamba atafanya birthday yako iwe kipekee? Nani atafanya bridal shower yako iwe kipekee kwenye mapambo? Nikwambie, usihangaike tena, usiadaike. Mimi Dr. Kumbuka niko hapa kukujuza, si mwingine, huyu ni mpambaji mashuhuri, mpambaji ambaye anaendana na kisasa, mpambaji ambaye anaendana na time, mpambaji ambaye ana longolongo, mpambaji ambaye ukimpa fedha yako akukwambie kwenye event yako utojuta. Si mwingine, naomba nikutajie, ni Sada Choice Events. Ndio mpambaji mwenye pekee. Hacha kupambiwa maputo ya makablini, hacha kupambiwa maua ya makablini. Tazama mpambo ulivyokuwa, tazama sehemu inavyoit, kwa sababu ni Sada's Choice Event. Na leo tumebahatika kupambiwa na Sada's Choice Event hapa Karak House Masaki, ambapo siku ya leo ni birthday. Kama unavyoona, ni birthday ya mlembo ya Malkia, ni birthday ya mwanadada ambayo Sada's Choice Event imeweza kuhusika kwenye mapambo. Tazama mapambo yetu, tembelea page yake ya Instagram, angalia pale chini Sada Choice Event, mfollow pale, alafu mimi utakubaliana na Kumbuka kwamba kweli Kumbuka amenena na wewe umesadiki kwa kuona ni Sada Choice Event.